Kwa mfano umenunua iPhone 11 from Apple. Hii hapa umekaa nayo, labda umenunua 2025, umekaa nayo mpaka 2030. More than 5 years ago nilikuwa introduced for the first time kwenye hizi mambo za crypto. Nakumbuka nilikuwa niko form 3 nadhani, nikawa nimenunua crypto zangu za kwanza. Nilinunua nikawa nimezihold kwa muda mfupi. Sikutumia muda mrefu sana. Nilihold kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikuwa na shida na zile hela. Kwa zilikaa muda mfupi sana nikaziuza. Aliuza nyumba ya urithi, akanunua Bitcoin za $400 kama sijakosea. Kamfuatilia vizuri, kuna tajiri mmoja hivi wa China ambaye anamiliki Binance. Hi everybody, this is Alpha Siara. Welcome again to Rebrand series where we talk about business, brands and investments. Ni takriban wiki moja toka tumeanzisha series yetu ya Rebrand, na nashukuru Mungu, I'm so grateful for this, kwamba imepokelewa vizuri na inanitia moyo na kunipa hamasa kuendelea zaidi kuelimisha watu. Kwenye personal brand, it's all about your reputation. Do whatever you love the most. What are you passionate with? And you need to have a unique combination of skills in order to show your personality. Kwa mfano, unakuta mtu anapenda kufanya kitu fulani na anakifanya vizuri kiasi kwamba watu wengine wanaweza kaona waka appreciate. Yeah, that's what I'm talking about, personal brand. Yani ifike point au ifike time ambapo mtu akijiuliza, akiona maybe something about content, anajua Siara Taifa can do it. Alpha can do it. This is Alpha's things. Haya ni mambo ya Siara Taifa. Kwa hiyo personal brand inakudefine who are you na why are you doing those things. Kwenye personal brand you need to have clarity, consistency and credibility. That means you need to define yourself. Yani inabidi ujiclassify wewe ni nani. Kwa mfano, mtu akisema labda Lionel Messi, unafikiri ni kitu gani kinachokuja kichwani kwako? Kwamba he's a footballer, ni mchezaji mpira mzuri, amefanya vitu vingi. Yeah, that's what I'm talking about, kwamba unajidefine au unajiclassify wewe ni nani. Watu wanaweza kukuelezea na kulingana na wanavyokuona. Okay, let's talk about investment. You know why I do recommend people to buy stocks, not stuff. Kwa mfano, ukinunua stocks or real estate, it works both. Kwa mfano, ukinunua nyumba, labda ukinunua nyumba 2025, alafu kuna uwezekano mkubwa hiyo nyumba within the next 5 years ikapanda thamani, au isipopanda thamani itabaki vile vile, lakini haiwezi ka depreciate, haiwezi kashuka. Hiyo ni investment. Hiyo ni real estate. Yani ni thamani yake inakuwa inaenda juu kila kukicha. Hapo umenunua nyumba labda milioni 200 kwa mfano, after 5 years inaweza kuwa na thamani kubwa zaidi ya kulingana na maendeleo na time inavyokuwa inaendelea. Lakini ukinunua stuff, kwa mfano umenunua iPhone 11 in this Pro. Kwa mfano umenunua iPhone 11 from Apple. Hii hapa umekaa nayo, labda umenunua 2025, umekaa nayo mpaka 2030. Ulinunua labda kwa $200 au $150 kwa mfano. Within those 5 years itashuka thamani kiasi kwamba utakuja kuiuza kwenye hasara. And that's obvious. Last year I bought an iPhone 16 Pro. Na thamani yake kwa sasa hivi sio kama ile ambayo ilikuwa last year, imeshuka. So nikawa najiuliza, what if ningekuwa nimenunua stocks za Apple? Na hapo ndo idea ya kufanya investment ikanijia. So possibly kwa kuwa company inafanya vizuri, ningeendelea kuwa nazo na labda zingepanda within a year, ningekuwa na share au ningekuwa nimehold share kwenye Apple kuliko kununua iPhone. Kwa hiyo invest most of your time kununua assets. Buy assets, not liability. Yani nunua vitu ambavyo vinapanda thamani, usinunue vitu ambavyo vinaweza kushuka thamani. Ndio maana nasema invest kwenye stocks, not stuff. Let's talk about cryptocurrency. More than 5 years ago nilikuwa introduced for the first time kwenye hizi mambo za crypto. Na nilikuwa na ile urge ya kufahamu zaidi kwamba crypto zinafanyaje kazi, crypto ni nini. Unajua ile, na kipindiko niko shuleni nataka na ile kiu ya kufanikiwa zaidi. Nikawa najifunza na nikafuatilia zaidi. I don't believe in paying for other people to teach me, kwa sababu na resources naweza nikatumia online nikafanya kila kitu vizuri, unaona. So nikawa najifunza kuhusiana na crypto. Nikasoma kidogo. Baada ya kusoma
nikajua kumbe I can buy them and hold them, after some time ninasubiri zinapanda thamani nauza, au naweza nikawa nanunua na kuuza. I can trade the crypto too. I opted for cryptocurrency rather than forex and other stuff, kwa sababu naamini kwamba niko free na niko kwenye position ambayo naweza nikaifanya. I'm an investor, as I told you, I'm not a trader. It's true kwamba forex ni the most liquid market in the world, kwa sababu circulation ya pesa ni kubwa zaidi, na mimi sitaki pesa labda nimeamka leo kesho nimepata pesa. No, I don't have that time kwamba nifanye analysis. I don't have that time nikae nifuatilie market imeswing, market imefanyaje. Of course we do the same kwenye crypto, lakini I do believe energy ambayo naitumia kwenye crypto ni tofauti na energy ambayo naitumia kwenye forex, na especially nikiingia as an investor, not a trader. Nakumbuka nilikuwa niko form 3 nadhani, nikawa nimenunua crypto zangu za kwanza. Nilinunua nikawa nimezihold kwa muda mfupi, sikutumia muda mrefu sana, nilihold kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa na njaa, nilikuwa na shida na zile hela, cause zilikaa muda mfupi sana nikaziuza. Na kipindi kile nakumbuka ilikuwa iko cheap sana, ilikuwa na range kama sio 30 mpaka kwenye 50 hivi USD. Baada ya kununua nikakaa nazo, I was trying for the first time, nilikuwa najaribu ile experience. Nakumbuka nimenunua alafu nimetuma hela, and that time I just did it locally, sikutumia benki, sikutumia nini. And the good thing ni kwamba unaweza kununua crypto kwa kutumia hata M-Pesa, Airtel Money and stuff. I did the same, nilitumia M-Pesa nadhani nikanunua crypto zangu, na kuna platform ambayo ilikuwa inaitwa Local Bitcoin. Nadhani 2 years ago ilifungwa, sijui kwa nini, na bahati nzuri nilikuwa nishatoa crypto zangu zote. So nilinunua bitcoins zilikuwa kama za laki 370 kama sijakosea. Nikazinunua pale, nikazihold kwa muda mfupi. Yeah, and then nikaziuza. Ile ilinipa experience ya muda mfupi sana, kwa sababu nakumbuka nilituma hela kwa kutumia M-Pesa, and then unatuma hela alafu zile digital currencies unakuja spata, it takes time ndo mtu aneuza hizo bitcoins anakutumia. Local Bitcoin ilikuwa ni P2P, yani like person to person, mnakutana, you talk business and then mnauziana bitcoins. Kwa utakuwa unaangalia pricing, utakuwa compare. It's kind of the same as Binance au Robinhood na platforms nyingine nyingi ambazo zinauza na kununua bitcoins. Kwa hiyo nikanunua bitcoins zangu pale, nikatuma M-Pesa. I tried the first time, ninakumbuka nilijaribu kidogo, nikanunua kidogo alafu then zikakubali, nikasema it's possible. Nikalipa hela pale, nikakaa na zile bitcoins. Alafu then nikaanza kuobserve the trend. It was very positive. The trend was very positive, but the bad thing ni kwamba nilikuwa na hitaji ile hela, kwa hiyo nika withdraw and then sikurudia tena kufanya investment. Na of course tunajua kwamba crypto na stock mara nyingi trend yake zinakuwa zinaenda juu, lakini kwa nature ya binadamu it's hard to believe that tomorrow this will price up. Kwa unakuta mtu anapata ile ugumu wa kuinvest. Yani ni ule ukweli kabisa. Kwa mfano unaanza ni sawa, kwa mfano 5 years ago ulikuwa unajua kabisa labda Bitcoin itahit 100k USD. Yeah, na hiyo elimu ipo kabisa na kuzunguka, lakini haufanyi kwa sababu sisi hatuamini kwenye possibilities. Hatuna ile, we are not optimistic. Yani tunaamini kwamba things may collapse or something. This type of investment is very legit, na ndo maana matajiri wengi sana wana emphasize kuifanya. Kwa mfano ukiangalia familia ya Trump, mpaka cryptocurrency wameincorporate hadi kwenye government. Yani Trump is there just to defend his business, you see. So that's smart approach. Alafu huko unakuta na ajaza nuni Bitcoin kwa sababu ni shareholder wa Bitcoin kule, watoto wake, na and they're running like almost everything. They're holding I can say the world economy. Ndio maana kuna kipindi nilisema kwamba you need to be smart, you need to earn according to your name or what you doing. Inabidi kikuingizie pesa kiuhalisia kulingana na brand yako. Kwa mfano iPhone 4 kipindi inatoka mwaka 2010 ilikuwa na thamani ya bitcoins 2842. Yani bitcoins ili ununue iPhone 4 2010, that's more than 15 years ago, ulikuwa unahitajika kuwa na bitcoins 2842. Lakini sasa hivi after 15 years ago, you just need 0.007 bitcoin to buy an iPhone 17. Umeona hiyo trend na huo tofauti wa bei. Hii inamaanisha kwamba bitcoin imekuwa ikizidi kupanda thamani, halafu hizi stuff kama iPhone zinakuwa zinaendelea kubaki vile vile, pricing yake inakuwa inaenda kulingana na matoleo na range. So that proves kwamba you need to hold this, you need to have this shit, you need to by any means. Kama if you're not a trader, or if you do believe in future,
like you need to have this coin. Just use kwa mfano CZ, CEO wa Binance, aliuza nyumba ya urithi. I don't mean kwamba ukauza nyumba ya urithi. Aliuza nyumba ya urithi, akanunua Bitcoin za $400 kama sijakosea. Kamfuatilia vizuri, kuna tajiri mmoja hivi wa China ambaye anamiliki Binance. Alipozuuza vile akaenda kanunua Bitcoin, alafu akahold kwa muda wa miaka mingapi sikumbuki. Kipindi kile tena Bitcoin zilikuwa ziko very cheap. Just imagine, when was your first time hearing Bitcoin? Maybe 10 years ago, 5 years ago, 2 years ago, 3 years ago, maybe today. And just check the trend. 10 years, 5 years, just check the trend. I know most of the people who are watching these videos are just maybe 20s. Of course, unajua kabisa after within 10 years to come, utakuwa na financial burden, obvious. Utakuwa na vitu vingi ambavyo vinakutegemea, vinategemea mfuko wako. Na utofauti wa sisi wa Bongo na wa Marekani ni kwamba most of them, they do think about the future. Yani wanawaza future yao itakuwaje. Mtu ana invest maybe for 10 years, 5 years to come. So you need to have an American mindset living in Tanzania. That's very okay. Just be positive. Okay. Baada ya kununua, nilikaa nayo, baadaye nikaja nikaiuza kama nimesema, kulingana na kwamba nilikuwa nahitaji hela. Nilikuwa nahitaji sana ile hela na nilikuja nikauza. Niliuza kwenye almost bei ile kwa sababu sikukaa nao muda mrefu sana, nikaiuza. So sikupata faida yote technically, lakini ningekaa nayo kwa muda mrefu zaidi, naamini ningepata faida. Kuna of course risks zipo, lakini it takes time. As an investor, you need to believe in future. You need to forget what you're investing. It takes time. Ni vitu vingi sana ambavyo naamini kupitia series hii utajifunza, na tutakuwa tunazungumza kulingana na demand, kulingana na comments pia. Kwa kama kuna kitu ambacho una swali labda au una any suggestion or anything you wanna hear from me, it's okay to drop it there, and then after seeing it nitakuwa na address. Na pia just one request, as an icon, you need to comment, you need to share, you need to like, you need to repost. Hasasa repost na kushare. Share to many people as you can. Strategies kutoka kwa strategists Alpha Sierra Taifa ziweze zikakufikia. Otherwise, see you on the next one, and this is Rebrand series kutoka kwa Sierra Taifa.